masaya chukua sasa, hata tuchangue tuone. Ai. Ai ni safi. Ai, ni basi kumoja hii. Ha. Hii ni safi. Ah, sasa na mzuri ni safi. Hii. Hii ni safi mbuda. Wa. Akili basi, akili basi kumoja. Moja, moja mwanaume kweli, yeye kwa. Ai, hii bado ni safi. Kwani nguo zote ni safi? Hiyo ni safi, hiyo ni safi. Hiyo ni chafu. Hiyo ni chafu hiyo. Hiyo ni chafu. Hiyo vyenge hapo. Hiyo sawa. Hiyo sawa. Hiyo ni safi. Hiyo ni safi. Ona, hizo ni chafu. Ndio anavua.